kona. Mchezaji mwenye matumizi mazuri ya akili, raia wa Zambia, Aubrey Chirwa amemgongesha yule mlinzi wa timu ya Lipuli na kufanya kuwa kona. Inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Lipuli, anamimina kula la gonga go! Yanga wanaandika bao la kwanza dakika ya 18. Dar es Salaam Young Africans wanaandika bao la kwanza. Papita Bamba Shishimbi, raia wa Kongo, mchezaji anayejiunga na Dar es Salaam Young Africans akitokea Mbabane Swaziland ya Mbabane Highlanders ya Swaziland, na anawanyanyua mashabiki wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Mpira ambao uligongwa kichwa na Emmanuel Martin, mpira ambao uligongwa kichwa uliongezwa na Emmanuel Martin, akacheza kuumalizia Papi Kabamba Shishimbi. Yanga mmoja Lipuli hawajapata kitu. Yanga mmoja makin haikuwa nzuri kwa mabeki wa timu ya Lipuli, ndio maana Papi Shishimbi ameweza kufunga alitawa kabisa. Pele kwa mpira mrefu, Pius Buswita, Chirwa, Aubrey Chirwa, pigwa maldari kamera go! Yanga wanaandika bao la pili. Yanga wanaandika bao la pili. Yanga mbili Lipuli hawajapata kitu. Ni moja kati ya mabao ambayo jitihada za dhati kabisa zilianzia kwa Aubrey Chirwa, na kwa muda wote Chirwa amekuwa ni injini ya kutengeneza mabao katika timu ya Dar es Salaam Young Africans. Amekuwa na mwenendo mzuri tangu mechi ya Azam FC, akaja kwenye mechi ya kombe la FA dhidi ya EF, na leo anapenyeza msumari ambao unahakikishia bao la pili Dar es Salaam Young Africans. Yanga mbili Lipuli wanaparuengo, wanalazimika kufanya subira kuona hatima yao. Dakika ni 56, Yanga mbili. Kazi nzuri kabisa anamalizia Pius Buswita, mchezaji wa zamani wa timu ya Mbao ya kule jijini Mwanza. Mvula ya Lipuli wamejisahau kwamba wanacheza na timu ya aina gani. Maana unakuta tumeshuhudia kwamba beki nzima ilikuwa imepanda, hapakuwa na mtu ambaye. Sisi ni soka, burudani inaendelea.